Ladies and gentlemen, hii ni Ligi Mezani. Mimi ni Uswege Madara na katika dimba leo nipo na upo na MWAISA mtu MBADI mdogo wangu. Nakubali. Bana hapa tuna ugali. Hebu eleze vilivyopo, eleze. Hapa kama unavyoona kuna makange, ukange fulani, makange ya mayai. Alafu kuna seafood, seafood za kutosha. Unaweza kuonesha seafood hiyo sio? Seafood fulani hapo alafu pia kuna huu mrenda wa zao utelezi, utelezi fulani. Alafu kuna mzee mambo ya uchachu, kachumbari. Lakini pia tuna hii inaitwa takapela hii. Takapela mambo ya kiomboni. Bila kusahau tumefanikiwa kupata huu ni mtindi. Uziwa fulani. Unajulikana kutoka kwa ng'ombe. Kuna kingine hapa. Mdogo wangu, maji ya kunywa pia. Tukaunti kama unaniweza mdogo wangu tukiwashi. Kukuweza kuko wazi lakini sasa lazima hapa tuone. Mshindwa na mshinda. Mshindwa na mshinda ni mingapi mingapi. Lazima tujue tunaliweka vipi. Unaweka idea ya bunda. Ukinishinda. Mdogo wangu tutataka tubeti, si ndio? Ukinishinda, ukiwa wa kwanza kumaliza, wewe chukue bunda mdogo wangu. Sasa ula bunda. Pana mteni hapa. Naweka mteni kwa mteni. Naweka mteni. Sawa, tunabeti mteni kwa mteni. Mimi naweka mteni hapa na mwenyewe. Na kuonesha kwamba kunizidi na kuongeza miwili. Ah, mdogo wangu ni bunda ndio utoboi. Nimepata mmoja mdogo. Mmoja. Sikiliza miss balance kwa sababu uniwezi wewe mtoto mdogo naongeka mitano. Bingo analichukua li 26 franc. Anijui. Hapa mdogo wangu MWAISA kaoneka umeakanyaga. Basi tukiwasha. Huu mtumbo wa vibongo. Tukiwasha umevamia mtumbo wa vibongo. Hapa ina haja tayari. 2. Yaani 1. Mgeni umevaa koti tayari. Na idea ya uchacho mboyu pilipili fulani limao. Ugali huo mkavu. Bila kuikamata bakuli ya mlenda. Jambo lifanyike. Uyo ndo panado. Natukizaga maumivu mdogo wangu. Kwa nitaga panado. Ugali uwe gabi mimi. Ugali umeweka wapi? Chukua ndo bunda hiyo. Yamesha zaba chapalara kama sita. Na uzinda fulani hivi. Ndio unakunywa. Mpaka hapa naona kama ngoma. Mwenda hosteli nyingi za kuliwa. Sasa kwenye mlenda. Ngoma ni sasa macho hapo unapoteza muda. Ni ugali. Tutajua mwisho mbiza. Tutangalia tu matokeo. Wewe unaacha kazi hiyo ngoma si ndio? Hosteli nyingi MWAISA. Ni brandi sana. Wesha uliako tutaona tu kwamba marehemu alikuwa na mdomo sana. Mdomo wa marehemu ndio uliomponza. Mbona huku uliweka ugali mkubwa? Wewe angalia pale jikoni huko. Sio akawa seafood. Unakanyaga leo. Ah, mdogo wangu. Hapa nakupiga ile wanaita. Kwenye boksa wanahitaji ile mtaa. Sasa sana wewe. Ndongoza mchezo ni bwana nisemeje sana. Kwa makini game cha. Haizani beki ziko. Paradisi alimenyeki bwana. Kanyaga huyo. Alipotezea muda hiyo. Hamna kutumia kijiko. Sasa hapa formula nimeijua. Unagundua leo. Watu wanaishi na formula. Hapa hiyo ugali ushuke formula nimeipata. Hizo ndo formula zake way back. Yaani kwa kifupi wameanza kunigeza amya teacher. Mdogo wako Uswege huyo bado mtoto wa Europa. Hawezi akacheza UEFA champion. Piga home ndio away. Ona ugali wa mboyo unavyopotea huko. Wewe unakuja kwa mtoto mitrozi. Mitrozi. Maneno hayo alisikika akiongea kibonde. Waendelea kubisha. Mwisho pambano watajua kama marehemu alikuwa na mdomo. Ndio ulio kuponza. Ajana kwa nani kijiko? Sheria msiingilie. Aisho isaidie kijiko. Kama ngumie kijiko. Aisho yende tumwa hiyo mbaya baadhi ya mwenyeji. Hata hii tatambi.
Saidia mwanangu, nikishinda hiyo 10 na ngapi? 26. Ah we, hilo bunda uchukui tena. Anaweza kujikwa na mimi. Nataka kupindisha watoe ruhusa. Sio kavuruga bunda la kichanganyio. Unatakatisha fedha. Naanza kuomba kijiko mdogo wangu. Wewe usitaka vita. Unifanya bodi hii hapa. Kwa kwa unifanya bodi hapa mzaliwa. Unifanya bodi hapa mzaliwa. Kama nakula na chapo nikikitaka. Na chako ni kitoka kile leo. Usitoe me. Kameramani wakati huo, kameramani tunakusubiri, kameramani. Hawa huyu yuko ugali mwingi. Acha visingizio, watu tumeona ngome imeanza sawa. Tafadhali tunasema niliweka jina. Ukiona mwanzo ya sheria kama au. Mkosaji sababu wana yanga nyi. Visingizio. Bunda lishaliwa mdogo wangu. Leo nashinda uwanjani. Sema mara. Nashinda na mezani. Ndio mbona kangela yai kama linaondoka sana kwa. Na hii ngoma tuone mwisho. Leo unaona utembezi kabisa sifu ndio. Sasa mnajipendelea maomboy, ma seafood kibao. Kwa sosi ya banani. Bibili. Okay, hiyo ndo mdogo wangu. Wanataka shindana na mimi, hawapati hata sare. Leo kaisi pengine labda atashinda huyo. Lakini hakuna mshindi hapa. Hizi ni mbio za sakafuni. Yaani huyu mdomo ndo utakao mponza. Mwalimu alikuwa na mdomo sana. Nafikiri mnatambua wazi. Natambua fika kabisa mbio za sakafuni zinaishia wapi? Hakuna sehemu nyingine zaidi ya ukingoni. Sisi ni mgosi mmoja. Sisi tunakwambia mdomo ulimponza marehemu. Ndio hiyo. Kiwinga uko anapiga uziwa. Anatishia uziwa tongo zimenyoka. Hii tunasema amekabia juu. Nakubali sio mdogo. Au zote pambana na nini je pambana na mungu. Ndio usichukuliane poa. Ah, ila sio sawa. Plan huyo amtafutie mboyo amtafutie uongo. Sawa, unaweza kupunguza lile buku lile na nauli. Hali hapo dakika za 90 hizo naomba nauli. Sasa kubali Mwaisa. Huo ndio muda wa kuturbo kwenye mikeka sasa. Toa hata mitano zuie hiyo misaba mdogo wako. Kwa Uswege turbo zuie hata nusu. Uchukua tu mitano useme ligi imetosha Mwaisa tuishi hapo. Ndio wangu na kabia juu ni. Mwana kika zaaji. Mwana kabia juu wangu. Mwana kika zaaji. Mwana kika zaaji. Mwana kika zaaji. Mwana kika zaaji. Mwana kika mtu alikuwa gara. Wako umekula. Mtaka kanyanga. Au umekuja kushuka ya yoro kukompiti neo. Mboi mara mwisho umeliona ili mitiko. Hapo basi subiri mdogo mchana nitoa kwa biliani. Hapo bado. Hapo hapo ndo umeniambia unaumwa. Umetoka kumeza mitaka elfini sio? Na tatizo kabisa. Kuna tumbo ya manne kama ng'ombe mdogo wangu. Aboma zamu, oma zamu na machemba mawili mengine. Huko na tia uparachichi huko. Sema nini na kujiko? Tia ukange fulani huko sifu. Lango tupoleozane muda. Oya shaka huyo ushamkalisha. Kaangalia kibla. Sio kuchukulia poa. Mbwa kama ataka ateme bungo. Mbwa chini pande wangu ndio kasubwa. Kumbe na wewe mboi una mgwaya. Si ulisema shororo charobaro huyo. Tuje kama mrenda fulani kulainisha vitu vipito. Leo leo ndo leo. TC. Leo leo ndo leo. Leo ndio leo. Wacha uhuni weka parachichi. Ni bandi ya parachichi na kaunti. Kimetupa wapi? Kimetupa hiki. Sio ni haribika. Bado yende utumika. Wewe parachichi hamna hicho haribika. Wewe parachichi. Kaka songo mdudu. Wewe wewe hamna mdudu. Jike huyo. Alinitia usongo. Ndugu wangu. Yaani kama ni mkeka hapo ushachelewa mdogo wangu hapo hamna kuturbo ya. Wewe mashindano ndo maisha yetu si ya kawaida wenzako. Anategemea kubeti. Ndio kama mimi ndo maisha yangu kawaida. Wapo kwa unapiga unapiga rutini yako sio. Wapo sana mtu anayenjoy. Anapenda kazi yake. Mashirika ya kubeti. Hao ndo wanaendesha maisha yao kupitia mikeka. Kamboy kamesando. Mbona kama kana hema juu juu mdogo wangu. Au yamalizi dakika 90 huyu. Mkubali sio? Angalia sura unajua huyu atoboy. Unaweza kupata msaada wa feni?
Yani leo ni sasa hii feni usiku kama feni inaweza kuhusika. Feni Mwaisa. Sijui wala ipunze hata dakika mbili. Feni tu iwashwe Mwaisa. Tuvunje sheria ya feni. Sana mdogo wangu. Unyama. Kula feni. Unamchaiti mga bako. Haido bunda alichokia. Nazaba na uziwa. Anataka aruma hapo atakuwa ana nauli ndio kwa kabeti bunda rote mpaka labo mpaka laboda. Ahoa anajifanya mbishi. Kalipukazie. Wewe huyo ndio ameisha hapo. Sio kama una hatari ila tu nimegundua kwamba kinachokukushi zaidi wewe ni ubao. Kukauka kwa maharage ndio kuiva. Kana diko. Inakuwa ni vitu adimu. Mimi sikumbimi ndugu wangu hapa ni sio sio. Maongezi baadaye. Mdogo wako kakata tamaa kabisa, anatamani kuacha game. Kila kiangalia ka ugali ka mboye. Ah. Ndio ile mtoto kwa mimi kwa nje kakutana na yeye nyaka ngia on. Mboye ile na hiyo tu mdogo wewe kuna. Ni kumbe ni kama ni mea timba. Mea timba. Hakuna ku play leo. Don't slow down leo leo but the chimbika is going down leo. Unajua tuna mama leo. Ndio kabisa. Mama leo raundi ya mbio mwisho mekanaka kabisa hii. Kakutana na Mwaisa Kipchonge mdogo wangu. Muda raundi ya mwisho ndio anaongeza speed. Kama unataka kuomba msamaha umpati. Ndio yule kule. Muda kutubu mwisho mdogo wangu anakubali mtu sasa hivi hapo. Acha tuone. Bado mna vingi sana. Bye. Mimi bado una unajua ungekuja hata hapo. Cheki uziwa wako. Ndio anasanuka sasa hivi. Mungu wangu hapa atakitaka kisha tuongeze na mandazi sita sita. Ndio ndio Mwaisa fyangu fyosa. Sonda kipaki. Tuongeze dawa tuongeze mandazi. Hiyo kama daradara huwa haijai mdogo wangu. Eh, kamboy kanaema kamechoka. Yaani hiyo ndio ile walokole waliponiombea nilicheka. Ndakako kasanda huku. Ukisanza tu kujinyosha migongo meisha. Cheza na muda mdogo wangu. Chaki Kipchonge anamaliza finishing line na ana usipu kabisa mdogo wangu mposi. Achukua tu akamwambia gari. Wala uba. Mdogo wangu. Ukitaka ligi ya mama. Hapo ukijifanya boni hapo mzaliwa. Na cha mtu tukikitaka kinaliwa kula kaka. Tulikuwa tunatoka mwanzo. Eh bana, ah njoo. Hii sasa. Njoo. Tunataka ligi. Kaka hapa tulipofia, waoneshe tulipofia. Chapati. Mimi mpaka hapa isha. Mimi mpaka hapa nimekubali. Bakuli mbili. Huyu bwana. Hii tunaita knockout. Knockout mdogo. Hapo ni amenikia knockout. Nakupiga home and away. Shika buku hilo la boda, shika la boda mdogo wangu. Binadamu pia upo kwenye mashindano. Haya ni mashindano. Huyu bwana hapa ni kwangu kanipiga hii tunaita away si ndio? Maana mimi nimepiga home. Sasa tutaenda kwake. Umekaa kwenye mfumo mdogo wangu. Tutaenda kwake. Ukienda kwake natangaza vita. Pale panaitwa kwa mimi. Hili niko alichagua yeye. Mimi sitachagua vitu vya namna hii. Kwa hiyo usichague diko utatoa suggestion yako. Nitachagua mimi. Inaonekana mtu alijipanga. Ushauri tu hiyo game ya marudiano sio mdogo wangu. Ushauri. Nakubali kaka. Ongea sana. Ongea tiazi ya blast.